السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا أمان امتميواك محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. إخواني في الله، tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alituwezesha tukakusanyika katika nyumba yake tuweze kutekeleza wajibu wa swala Ijumaa. Na namomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake atujalie namna tulivyokusanyika hapa katika nyumba yake tukusanyike hivi hivi peponi pamoja na Rasulullah SAW. Allahumma amin. Ikhwani fillah, khutba yetu ya leo tutamwangazia Allah subhanahu wa ta'ala na sifa yake. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ana sifa nyingi, na sifa zake ni tukufu na zimekamilika. Na miongoni mwa sifa zake ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha ni kwamba yeye hustiri waja wake wanapofanya makosa, wala hawafedheheshi. Aibu zao Mwenyezi Mungu huzifinika. Na nitaanza na kisa iliyompata Nabillahi Musa alayhi salam. Japokuwa ulama wanasema ni katika Israiliyat. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza kwamba tukisikia kitu chochote katika Banu Israil tusikubali wala tusikatae, kwa sababu huenda imetokezea ama haikutokezea. Kwa sababu kulikuwa na ukame na kiangazi ikawa imezidi, jua ni kali, hakuna mvua, mavuno yamepungua. Na Waislamu waumini toka kitambo mpaka siku ya kiyama, wakipatikana na shida hawaendi kwingine, wanajua ni fafiru ila Allah, kimbilieni Mwenyezi Mungu. Na Nabillahi Musa alayhi salam alimkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Banu Israel akawakusanya. Na Nabillahi Musa alayhi salam alizoea ya kwamba akisema ya Allah, Mwenyezi Mungu humjibu akamshikishia. Lakini safari hii haikutokezea. Waliomba wakamlilia Allah, lakini mvua haikushuka. Nabillahi Musa akasema, ilahi isqina, ya Allah tushikishie mvua. Mwenyezi Mungu akamjibu Nabillahi Musa akamwambia, kaifa asqikum, vipi nitawashukishia mvua? Wafikum abd, baina yenu nyinyi mliotoka kuja kuomba mvua. Na katika riwaya walitoka takriban watu 1040 kwenda kuomba mvua. Sasa Allah asema, kaifa asqikum, vipi nitawashukishia mvua? Wafikum abd, na baina yenu kuna mja, yubarizuni bilmaasi mundhu 40 sana, kuna mja kati yenu ambaye ananipiga vita neema, kila nikimpatia neema, neema anatumia kwa njia ambayo sipendi, kwa muda miaka 40. Nabillahi Musa akaelekea watu akaambia, mwambie huyo mtu atoke ili mkitaka mvua mushikishiwe. Nabillahi Musa, watu 1040 tafika vipi? Akaambiwa, wewe zungumza, sisi tutafikisha. Nabillahi Musa akasema, ya ayuhal abd al-asi, aliangalia watu akaanza kuzungumza nao. Akasema, ya ayuhal abdul asi, ewe mja uliokuwa na maasiya, alladhi yubarizu Allah mundhu 40 sana, wewe ambaye unayempiga vita Mwenyezi Mungu kwa muda miaka 40, ukhruj min baini adhhurina, toka baina yetu, fabika muni'na almatar, kwa sababu yako tumekatazwa mvua. Yule mja anajijua, lakini asema labda ni mwingine anakusudiwa.
فنظر العبد ذات اليمين وذات الشمال فلم ير أحدا خرج. Aliangalia huku nani yatoka, angalia huku nani yatoka, akaona hakuna mtu anayetoka pale. Faalima annahu almatlub, akajua yeye ndo anayekusudiwa. Matarajio yake labda atatoka mtu haitakuwa ni yeye. Si yeye atakayeaibika. Lakini alipoona akajua kwamba ni yeye anayekusudiwa. Faqala li fi nafsi, akajiambia mwenyewe katika nafsi yake, in ana kharajtu min baini hadha alkhalq iftadhahtu ala ruusi bani Israil, leo mimi nikitoka mbele ya watu 1040 leo nitaibika baina banu Israil. Wa in qa'adtu ma'ahum muni'u li ajli, na nikibakia na wao mvua haishuki, suluhisho ni nini? Fankasarat nafsu, moyo wake ukalainika. Wadamaat ainu, machozi akaanza kumtoka. Faadkhala ra'sahu fi thiyabi, akachukua nguo yake akafinika uso wake. Akaanza kujuta, akaanza kuzungumza na Allah, ilahi wa sayyidi, asaituka 40 sana wa amhaltani, e mula wangu, Sayyid wangu, nimekuasi miaka 40 na ukaniacha hivyo hivyo. Waqad ataituka ta'ian faqbalni, sitaki kutoka mimi, hapa hapa nilipo na kurudia, ya rab nikubali. Ma'ashara almuslimin, wa akhadha yabtahilu ila khaliq, akaanza kumlilia Allah, ya rabbi usinaibishe, ya rabbi nimekurudia, nikubali ya rab. Falam yastatim alkalam, hakumaliza maneno yake, hatta irtafa'at as-sahabata bayda, ikatoka mawingu meupe, fa amtarat, mvua ikashuka. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu hamstiri mja. Faajiba Musa, nabillahi Musa alikuwa anapotaka kuzungumza na Allah si kama mitume wengine, paka Jibril aje azungumza na Allah moja kwa moja na Allah anamjibu. Ndio maana anaitwa Musa kalimullah. Akasema, ilahi saqaitana wama kharaja min baini adhhurina ahad, ya Allah umetushikishia mvua na hakuna mtu aliyetoka. Qala Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Musa, ewe Musa, saqaitukum billadhi bihi muni'tukum, nimewashukishia mvua kupitia yule yule ambaye nilikuwa nimekata mvua ishuke, but because of him mvua nimeshukisha, amenirudia. Nabillahi Musa akafurahi, watu 1040 wameomba, lakini yeye aliposema ya Allah mvua ikashuka. Nabillahi Musa akasema, ilahi arini hadha alabd atta'i, ya rab huyu mja wako uliyemkubali, aliyekubali amri yako kukuomba msamaha, ya rabbi nioneshe nimjue. Mwenyezi Mungu akasema, ya Musa, ewe Musa, inni lam afdahu wa huwa ya'sini, afdahu wa huwa yuti'uni. Nabillahi Musa, vipi wewe, sijakwambia ni nani alipokuwa nifanya, alipokuwa ananikosea hivi, amenirudia wataka nimwaibishe, simwaibishi mja wangu huyu, ndo Allah, hadha huwa Allah rabbuna, mola wetu mlezi wetu. Hamu ya Allah si kukufedhehesha, bali anakustiri ili umrudie. Ndio maana katika jina lake tukufu ni as-sitir alladhi yuhibbu as-satr. Wengine huita jina la Mwenyezi Mungu as-sattar, wakaitana, wakaita watoto wao Abdullah, Abdurrahman na Abdussattar. Lakini hili jina As-Sattar haijakuja katika Qur'ani wala Sunna. Kwa hivyo ikiwa mja ataka kumuita Allah kwa jina lake tukufu, basi lazima amuite kwa jina lililokuja katika Qur'ani na Sunna. Na kuanzia leo ukiita mtoto
عبد الرحمن عبد الرحيم عبد الخالق الصحيح usimuite Abdul Sattar, muite Abdul Sittir, kwa sababu hii ndio iliyokuja katika sunna. Na jina la Mwenyezi Mungu ni tawqifia. Humwezi kumuita Allah jina ambalo hajaitwa, hajajiita mwenyewe wala mtume wake hajatufundisha. Kwa hivyo hili pia tulijue kwamba jina la Allah as-sahih ni as-sittir walaysa as-sattar. Maashara al-muslimin, jina hili halijakuja katika Qur'ani lakini limekuja katika sunna sahiha. Hadithi ya Ya'la ibn Umayyah radhiyallahu anhu, siku moja mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizunguka Madina akaona mtu amekaa mbali aoga mbele ya watu hajaeka nguo, watu kwa mbali wakipita wanamuona mtu kule uchi tuputupu hajao, hajavaa wala hajajistiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda mpaka msikitini kwake. Fasaida al-minbar fahamida Allah wa athna alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukubali tabia hii mbaya, mtu kuoga uchi wake kuonekana waziwazi. Maashara al-muslimin, japokuwa alikuwa ameoga mbali lakini watu walikuwa wanajua yule alikuwa hajavaa nguo, kwa hivyo bora mtu ekistara. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapanda juu ya mimbar akamhimidi Allah akawa ni mwenye kumsifu Allah kwa sifa njema. Thumma qala, akasema, inna Allah azza wa jal hayyun sittir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona haya na ni yule ambaye anayestiri. Yuhibbu al-haya'u was-sitr, na yuwapenda mja wake awe na haya na awe ni mwenye kujistiri. Kujistiri katika aibu yake, kustiri aura yake, kustiri kila kitu. Kisha akasema, fa idha iqtasala ahadukum falyastatir, mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kuoga basi awe ni mwenye kujistiri. Ikhwani fillah, Ibn Abbas radhiyallahu anhu kama ilivyokuja katika Sunan al-Baihaqi asema, inna Allah sittirun yuhibbu sitr, Mwenyezi Mungu ni as-sittir na yupenda kustiri. Hili jina Ar-Rahman Ar-Rahim lazima tujue maana yake kwa undani, lakini as-sittir maana yake kwa undani ni nini? Ulama wanasema as-sittir ay as-satir, anayestiri, al-fa'il, alladhi yasturu ala ibadihi kathiran, ambaye yuastiri waja wake sana. Wala yafdhahuhum fil mashahid, wala Mwenyezi Mungu hatoi aibu yao mbele ya watu. Alladhi yuhibbu min ibadihi as-sitr ala anfusihim, na Mwenyezi Mungu apenda waja wake wajistiri nafsi zao. Ikhwani fillah, hadha maana ismullahi as-sittir, hili ndo maana yake. Mwenyezi Mungu apenda kustiri, hapendi kutoa aibu yako. Tena as-sittir al-mubalagha, yupenda kustiri sana, ila kuna siku siri zitatoka. Mwenyezi Mungu ameita siku ya kiyama yauma tubla sarair, ni siku ambazo siri zitatoka. Lakini kuna watu hata pia siri zao hazitatolewa siku ya kiyama, tutasema ni kina nani. Allahumma ja'alna minhum. Maashara al-muslimin, Mwenyezi Mungu kwa nini watustiri? Mwenyezi Mungu watustiri si ati kwamba tuendelee kufanya makosa. Mwenyezi Mungu watustiri ili heshima yetu ibaki vile vile na tumrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya Allah kunistiri mimi na kukustiri wewe si ati kwamba uendelee kufanya yale unayoyafanya. That's not why Allah is doing that. Lakini Allah yakupenda. Kuna watu wanakuheshimu, kuna watu wanakuangalia, watoto wako, familia yako, watu wanakuheshimu. Sasa Allah anataka heshima yako ibaki pale pale na hukuendelee kuomba msamaha. Mwenyezi Mungu asema, wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an 'ibadihi wa ya'fu 'ani as-sayyi'ati wa ya'lamu ma taf'alun. Ni yeye Allah, mkimrudia atawapokea. Yaqbal, juu ya waja wake. Wa ya'fu, akiwakubali anawasamehea.
wayalamu ma tafalun, usione kwamba Allah hajui tunayoyafanya. Ulama wanasema ukiona watu wanakupenda na ukiona watu wanakuheshimu, ujue ya kwamba ni Allah ndo amekustiri. Lakini Allah akitoa ile stara aibu yako ionekane, heshima yako na mapenzi na watu namna wanavyokupenda haitakuwa tena. Na kila moja iko na aibu zake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo mwenye kubainisha, asema kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ana makosa zake. Wa khairul khata'ina tawwabun. Ikhwani fillah, na mtu anapokuwa ni mwenye kufanya makosa, hakuna haja kwenda kueleza watu, atakana baina yeye na Allah wamalizane. Sisi si kama wa Katholiki, pindi wanapoenda kanisani lazima mwambie padre nilifanya kadha wa kadha wa kadha. Uislamu si hivyo. Uislamu ni baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo ambalo masahaba walifahamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alihimiza. Kama ilivyotokezea zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema siku moja tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jaa rajulun ina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili hali ana wasiwasi, tukajua huyu amefanya kitu. Faqala, akasema ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, inni alajtu imra'atan fi aqsa al-Madina, nilikutana na mwanamke nje ya Madina dukani, nikamwona nikampenda. Qala wa inni asabtu minha duna an amassaha, katika hali nikampenda, nikaanza kumgusagusa, kumbusubusu, nikamshikashika, nikamfanyia kila kitu, ila ilipotaka kumwingilia nikajizuia, nikamwogopa Mwenyezi Mungu, nikarudi nyuma. Lakini tayari nishafanya ya Rasulullah. Wa inni asabtu minha dunan amassaha fa ana hadha faqdi fiya mashita, nimekuja kwako ya Rasulullah, kuliko mimi kwenda kuitiwa ndani ya adhabu, tumalizane hapa duniani. Kama ni kupigwa mawe, kama ni kupigwa mboko, niambiwe. Kama ni kufunga siku 40, nijue. Maashara al-muslimin, Umar akasema laqad sataraka Allah law satarta nafsak, wewe Allah amekustiri, kwa nini waje kujifedhehesha? Ungeenda baina wewe na Allah, umalizane, umombe msamaha. Kwa sababu Mtume hakuwa na jawabu. Madamu tupu mbili hazijapishana, hajazini, japokuwa amezini kwa mkono na kwa mdomo na kwa kila kitu, lakini haijashuka sheria Mwenyezi Mungu kueleza afanywe nini mtu kama huyu. Mtume sala salam hakuwa na jawabu. Madamu hajazini haizi kupigwa mawe wala kupigwa mboko kama hajaoa. Kama mtu ameoa upigwa mawe. Fasakata Rasul sala salam falam yakul shay'an falam yarud shay'an, hakumjibu lolote. Na hivi ndo ilivyokuwa hali ya Rasulullah SAW. Akiulizwa swali, kama hana jawabu, ananyamaza, anangoja Jibril ashuke. Faqama rajul, alipoona kwamba amenyamaza na Mtume amenyamaza na watu wote wamekaa wamenyamaza, Umar akamwambia, wewe kwa nini kuja kusema vitu vako hapa? Ungefanya baina wewe na Mwenyezi Mungu. Alipoona kwamba hali si hali na kila mtu amenyamaza na hakuna jawabu, akainuka akaenda zake. Alipotoka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapata wahi. Akainuka Mtume sallallahu alayhi wasallam faatba'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamfuata yule kijana. Faatba'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan wa tala alayhi al-aya. Akaambia imeshuka aya kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu asema katika sura Hud, wa aqimis salata tarafa in-nahari wa zulafan min al-layl إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. الله سيما وأقم الصلاة اسمه مش سؤال أسيكو نشانا قيام الليل أمكا وفاني هي ميما حسنات ومفاني مكوسا
fanya mazuri ili ifute hiyo madhambi. Innal hasanati yudhibna sayiat. Maashara almuslimin, kila mmoja ana yake, kila mmoja kuna mambo anayofanya, na ikiwa unajua kitu si nzuri, swali, funga, amka usiku, toa sadaka. Innal hasanati yudhibna sayiat, kwa hakika yale mazuri unayoyafanya itafuta yale maovu. Faqala rajulun min alqaum, akainuka mtu akasema, ya nabi Allah, hadha lahu khasa, hii aya ni kwa ajili yake peke yake, ya kwamba mtu akifanya makosa atakana afanye mema na itafuta yale makosa, ni kwake peke yake? Qala sallallahu alayhi wasallam, bal linnas kafa. Allahu akbar, ni kwa kila mtu. Ikhwani fillah, mtu atakana ajistiri, lakini ma'al asaf, katika mambo yenye kutuhuzunisha zama hii na hii mambo ya social media, ni mtu hajistiri, anajianika wazi wazi, anafanya dhambi wazi wazi. Wasichana kwa TikTok wanatoka bila hijab, kifua vyao, vifua vyao, ukiangalia vijana wanaingia katika mtandao wakiwa ni wenye kucheza music kwa sababu it's trending. Dhambi ukifanya baina wewe na Mwenyezi Mungu, na dhambi ukifanya baina mbele ya watu, ujue kwamba kuna tofauti kubwa sana. Na katika watu ambao Allah anawachukia ni watu ambao wanaofanya dhambi wazi wazi. Kwa nini? Kwa sababu wanafundisha watu wengine. Hamonei haya Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, hawa watu pia siku ya kiyama hawatasamehewa. Qala sallallahu alayhi wa sallam, kul ummati muafa illa almujahirin. Ummatu Muhammad watakuwa ni wenye kusamehewa, lakini kuna watu hisabu yao ni kando. Qala wa inna min almujaharati, na kuna wengine ambao japokuwa hawafanyi kwa mitandao, lakini atafanya yeye baina yeye na mtu. Jana tulienda klabu, jana nilimpata demu fulani, nikafanya kadha wa kadha. Akishafanya Allah amemstiri, asubuhi anakuja kujifakhiri. Malipo yake ni nini huyu? Sikiza malipo yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wa innal mujaharati ay ya'mala ar-rajul bil-layli 'amalan wa qad satarahu Allah. Mtu kufanya jambo usiku, jambo ambalo Allah hapendi, na Mwenyezi Mungu akamstiria akamfinika. Fayakuli kifika mchana, ya fulan, ewe fulani njoni kuambie, amiltu albariha kadha wa kadha, jana usiku nilifanya hivi na vile. Waqad bata satarahu rabbu, Allah limstiri. Wayusbihu wa yakshifu sitra Allahi anhu, anakuwa ni mwenye kuamka asubuhi, stara Allah amemwekea anaondoa, anamwambia Allah sitaki stara yako. Inad, mtu kufanya uinadi kana kwamba anamwambia Allah nimefanya, kuna nini utafanya? Allah anakuambia usifanye kitu fulani, waenda wafanya. Allah anakuambia nimekustiri, rudi. Hujistiri, unaenda kuambia watu nimefanya kadha wa kadha. Wewe wataka nini? Wataka nini katika hii maisha? Kumkosea adabu Allah? Hivi ndio unavyopenda? Al-Imam Ibn Battal rahimahullah asema, kwa nini kufanya dhambi waziwazi ni shida? Na kwa nini mtu kutoa aibu zake ni shida baada Allah kumstiri? Asema, fil jahri bil ma'siyah istighfafun bihaqqi Allah wa rasulihi wa bi salihil mu'minin. Ni kumfanya Allah si chochote pindi unapokuwa ni wenye kutangazia watu aibu yako. Allah amekustiria, hutaki Allah kustiri. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa fihi dharbun min al-inadi lahum, na ni kufanya inadi. What can you do? Wal iyadhu billah, suu al-adab ma'a Allah, ukosefu wa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah,
Mwenyezi Mungu hustiri waja wake duniani. Asema sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuwa katika hadith ya Abi Huraira radhiyallahu anhu fi sahih Muslim, la yasturu Allahu ala 'abdin fi ad-dunya illa satarahu Allahu yawm al-qiyamah. Allah kikustiri duniani ni kwamba pia anataka kukustiri kesho akhira. Lakini wewe ukitoa ile stara, wafikiri kule pia mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anakuambia ulifanya hivi na hivi, ar-rasulu ya kuangalia, mamako anakuangalia, aib. Lakini kuna watu Allah tawastiri, kuna waumini Allah tawastiri, Allahumma ja'alna minhum. Ilipokuja katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, hadithi ibn Umar radhiyallahu anhu, alijiwa na mtu, anna rajulan sa'alahu kaifa sami'ta Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu fi an-najwa. Emu nieleze ibn Umar, wewe ulikuwa pamoja na Rasulullah, nataka uniambie alikufundisha nini juu an-najwa, mtu atakapozungumza na Allah huwa kuna nini hali ya mu'min. Qala ibn Umar, akasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tume sallallahu alayhi wasallam alituambia, yadnu ahadukum min rabbi, Allah siku ya kiyama watu wakifanywa hisabu ataitwa, na sote tutafanywa hisabu, yadnu ahadukum min rabbi, ataletwa karibu na Allah, fulan ibn fulan, njoo usimame mbele ya Allah. Akifika anakuja mpaka karibu ya Allah, yadhau kanafahu alayhi, Mwenyezi Mungu anaika stara, hakuna mtu anajua yeye na Allah wanazungumza nini. Watu wote wako pale, wengine faili yao inatolewa nje, wanakuwa ni wenye kuzungumzishwa. Imagine wewe ni mfanyakazi katika mahali au sehemu, mkubwa pale ofisini na Allah ndo mkubwa zaidi, akakuita akakwambia hivi na hivi ulivyofanya si sawa, na tofauti akuite mbele ya wafanyikazi akwambia wewe hivi na hivi na hivi mbele ya kila mtu, unasikiaje? Fakaifa yawm al-qiyama, utasikiaje siku ya kiyama? Fadhiha, kuna watu mbele ya kila kiumbe watakuwa ni wenye kuelezwa ulifanya hivi ukafanya hivi, lakini kuna watu special Allah atawastiri. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yadnu ahadukum min rabbi, anakuwa karibu na Allah siku ya kiyama, hatta yadha kanafahu alayhi, Mwenyezi Mungu anaika pazia, anaika stara, hakuna mtu anajua anazungumza nini na nini. Fayaqulu Allah, Allah anamwambia yule mja, amilta kadha wa kadha, amilta kadha wa kadha, ulifanya hivi ulifanya hivi, siku fulani unakumbuka, sehemu fulani unakumbuka. Fayaqulu al-abdu na'am, asema na'am ya rab, nilifanya. Wa yaqulu amilta kadha wa kadha, wakumbuka siku fulani ulifanya hivi na hivi. Fayaqulu na'am, yule mja asema na'am ya rab, nilifanya. Fayuqarriruhu, paka yule mja anakubali, asema ya rabbi, yote umeniambia mimi nimefanya, hakuna kitu sijafanya. Thumma yaqulu Allah, Allah namwambia yule mja, inni satartuka alayka fi dunya fa ana aghfiruha laka al-yawm. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah namwambia, inni satartuka alayka fi dunya, mimi duniani ulipofanya nilificha watu wasijue, na leo mja wangu mimi sikuaibishi. Fa ana aghfiruha laka al-yawm, leo mimi nakusamehe. Ya rabbi ja'alna minhum ya rab. Fa ana aghfiruha laka al-yawm, leo na mimi nimekusamehe. Ya Rabbi ja'alna minhum ya Rabb.
إخواني في الله، لكن kuna sababu kubwa kwa nini Allah anakufanyia hivyo siku ya kiyama. Sababu miongoni mwa sababu ni kwamba wewe unajistiri na unamuomba msamaha, vitu viwili hivyo. Jambo la tatu, na wewe pia ukisikia aibu ya mtu huwa huelezi, unanyamaza, unamstiri. Ni zawadi Allah atakupatia siku ya kiyama. Sifa ya mu'min anakuwa ni mwenye kustiri akisikia aibu ya mtu. Labda kuwe na maslaha. Ikiwa kuna maslaha, kijana amekuja kuleta posa kwa jirani, jirani anakuambia unamjua huu kijana, utaeleza kila kitu, uzuri na ubaya, kwa sababu hapo ukificha itakuwa ni khiana. Mtu amemwandika kazi kijana, na wewe unamjua yule kijana, akakuuliza kijana ni mwaminifu. Kama si mwaminifu hakuna kustiri, utamwambia si mwaminifu, kwa sababu hapo ni khiana. Lakini kitu ikiwa ni baina yeye na Allah, anakunywa pombe, anafanya kadha, baina yeye na Allah, hapo unastiri. Kwa sababu dini yetu hatuelezi aibu za watu. Habari na media siku hizi, biashara ya media ni kutoa aibu, tofauti na vile Allah alivyotufundisha. Ni sifa ya munafikin pindi watu wanapokuwa ni wenye kutoa aibu za watu. Na kulikuwa na munafikin katika Madina, walikuwa kisikia mtu fulani amefanya hivyo wanaenda, umesikia. Kuna baadhi ya watu ni kama khinzir, nguruwe anaona chakula nzuri na anaona uchafu, anaacha kizuri anaenda uchafu. Na kuna baadhi ya watu tabia zao ni kama nguruwe, aona mazuri yako hata siku moja hatawahi kusema, lakini ngoja apate aibu yako moja, atafikisha kila mahali. Tabia ya nguruwe, tabia ya munafikin. Paka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alichoka na wao, akapanda juu ya mimbar, kama anavyotueleza Abi Barzata al-Aslami radhiyallahu anhu, ilipokuja katika Sunan Nabi Daud, akasema: ya ma'shara man amana bi lisani walam yadkhul al-iman qalba, nyinyi ambayo mumeamini kwa ulimi peke yake lakini imani haijangia katika nyoyo zenu, la taghtabu al-muslimin, musiwasengenye waislamu, wacheni kusema sema juu ya waislamu aibu zao, wala tattabi'u auratahum, na wala musifatilize aibu za waislamu, fa innahu man yattabi'a auratahum, yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuandama na kufatiliza aibu za watu, yattabi'u Allahu aurata, na Allah naye ataamua kumfatiliza, wa man yattabi'a Allahu aurata yafdhahu fi baiti, na Allah akiamua kuandame kama vile unavyofanyia waumini, hata ukifanya ndani ya nyumba yako hakuna mtu anajua, Mwenyezi Mungu atatoa hiyo aibu nje. Katika zawadi anaolipwa mwenye kueneza aibu za watu na kufatiliza aibu za watu, aibu yake itatoka, hata akijificha huko ndani humshindi Allah, kwa sababu anayekuandama si mwanadamu mwenzako, anayekuandama ni Allah mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekuwa ni mwenye kufatiliza aibu za watu. Wataka Allah kustiri siku ya kiyama, wewe mwenyewe jistiri nafsi yako, juu yake muombe Allah msamaha. Na jambo la tatu, usiwe ni mwenye kueneza aibu za watu. Maashara al-muslimin, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kilivyokuja katika hadith fi sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim: man satara musliman satarahu Allah yawm al-qiyamah. Umesikia ubaya juu ya mtu, aibu, hakuna haja ya kueneza, emsik lisanak, zuia. Japokuwa nafsi inapenda kuzungumza, japokuwa ukizungumza maneno hayo kila mtu atakuwa ni mwenye kuangalia, you are getting attention from everyone, but unaacha hiyo kwa sababu ataka Allah kustiri siku ya kiyama. Man satara musliman, mwenye kustiri mslamu, satarahu Allahu yawm al-qiyama, Allah tamstiri siku ya kiyama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kimomba Allah asubuhi, jioni, Allah amstiri. Every morning, every evening alikuwa kimomba Allah amstiri, wa huwa rasulullah,
mimi na yeye tutakuwa wapi? Kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu qal lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yad'u ha'ula'i ad-da'awat hina yumsi wa hina yusbih. Tume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa hawachi hii dua every morning every evening, hina yumsi jioni wa hina yusbih asubuhi. Dua gani? Nyote mmehifadhi insha Allah. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi ad-dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Mwajua maana Allahumma astur awrati? Ay ya Rabbi, stiri aibu zangu, aura yangu. Ulama wanasema fihi talabu sitr min Allah azza wa jalla, wal murad bil awrat na kusudi awrat uyub al insan wa taqsirihi, ni aibu yako na upungufu wako. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atustiri duniani na pia kesho akhira. Nukta tatu muhimu kumalizia. Nukta ya kwanza, kuna ndugu zetu ambao wako hospitali ni wagonjwa. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala awapatie afya. Allahumma rabban nas adhhib al ba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Jambo lingine, kama ilivyoenea katika habari, kuna mtoto mdogo anajulikana kama Rayyan. Mtoto mdogo ana umri wa miaka 5 katika nchi ya Morocco. Akitembea tu akaingia ndani ya kisima, na yuko ndani mpaka leo siku ya 3, wameshindwa kumtoa. Japokuwa yuko Morocco, sisi ni Waislamu wenzake. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala mhifadhi kama alivyomhifadhi Nabillahi Yusuf katika kisima. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala mjalie leo apate kutolewa katika kisima. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala mlinde na mpe afya kwa sababu bado yuko hai. Jambo lingine ni kuhusiana na yale ambayo yanayojiri, abduction, watu kutoa aibu za watu. Kuna watu hutekwa, na wakitekwa wametekwa na serikali, na kuna watu wametekwa kwa sababu Waislamu wameenda wakawafitinisha. Hao wako na masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna mzee area South Sea, miaka 60 takriban, Tuesday juzi saa 4 saa 5 hivi ametoka amebebwa. Na hii watu kubebwa, maashara almuslimin, nataka niwafundishe leo mjue, saa zingine si serikali, saa zingine ni sisi Waislamu tunafitinisha watu. Na hao watu wajue wako na dhima na wako na masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kuna mtu alimfitinisha huyu mzee, arudi nyuma akarekebishe. Na ikiwa ametekwa, tuomba arudishwe na serikali, na serikali ifuate nidhamu, kwa sababu hapa ni nchi yenye nidhamu. Kila mmoja akifanya anavyotaka, kutakosekana na nidhamu. Na tuomba Allah subhanahu wa ta'ala huyu mzee wetu Allah mrudishe salama. Allahumma ruddahu saliman ghanima. Allahumma ruddahu saliman ghanima. Kumalizia, ndugu yangu Said atakuwa ni mwenye kugusia, kuna ndugu zetu ambao wamejitolea. Wamejitolea kujenga msikiti na kufanya classes, na hizi ndoo mnazoziona ni kwa ajili ya hiyo. Nawaomba kama imamu wenu, ndugu yenu, hawa ndugu zetu tuwafae. Tia kwa nia Allah kustiri duniani na akhera. Leo ukitoa sadaka, nawaambia tia kwa hiyo nia, toa sadaka Allah kustiri. Toa sadaka kwa nia Allah astiri wazazi wako. Maashara almuslimin, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atustiri duniani, atustiri kaburini, na atustiri siku ya kiyama. Wa akhiru da'wana, alhamdulillah.